आया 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 basi wananchi wa Kagio amjambo Kagio amjambo andoite moriega wadani agosho Bwana Yesu asifiwe hey ala ninaona mkochonjo mbaya sana. Hey, weka hii mbao yako chini nani, weka mbao yako chini kidogo. Weka mbao chini. Thank you very much. Basi wananchi wa Kagio, kwanza mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani leo. Nasema asante tena. Tulikuja hapa na rais tukaomba nyinyi kura yenu, mkawa wangwana, mkatuongezea maombi, ndio tukatengeneza serikali ya Kenya. Mimi nawaambia watu wa Kagio asante sana. Kagio asante sana. Kirinyaga asante sana. Leguo, mimi vile vile nataka niseme tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutatengeneza serikali ile ya Kuga na Gweka. Nema, si tulikubaliana? Na ndio sababu leo nimetembea hapa Kirinyaga, na tulikuwa tumekuja kanisani, lakini nikasema sitarudi mpaka nisalamiene na watu wa Kagio. Na mimi nataka niseme hivi, Kagio hapa Kirinyaga, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutatengeneza serikali ya Kuga na Gweka, leo Kirinyaga tumejenga kilomita 200 mpya ya lami hapa Kirinyaga. Tumeunganisha stima kutoka watu 1,028 tumefikisha watu 1,120. Na mimi nataka niwaambie hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Neguo, vile vile hapa Kirinyaga tumejenga technical training colleges 3 mpya, na tumeweka zaidi ya 500 million Kenya shillings ili tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kirinyaga wanapata mahali pa kusoma ufundi na teknolojia, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wa hapa tunawaami na ujuzi ili watusaidie kusukuma gurudumu ya Kenya mbele. Watu wa Kagio tunakubaliana? Neguo, neguo, vile vile tukiendelea leo hapa mji wetu wa Kutus na mji wetu wa Kirinyaga, saa hizi tuko na mradi wa 1.5 billion ya maji na sewage system ya town yenu ya Kirinyaga na town yenu ya kule Kutus, alafu baadaye tutakuja hapa Kagio kwa sababu this town is a growing town. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Lakini mimi nasimama hapa leo kwa sababu mimi na rais tulikuja hapa tukaomba kura yenu, tukawapangia mpango wa Big Four, ndani yake tumeweka kwa vijana, ndani tulikuwa tumeweka mambo na mambo ya matibabu. Mimi najua hiyo programu yetu haijafika.
ambapo tulikuwa tunataka, kwa sababu hapo katika tulitembelewa na mtu wa kitenda akakuja akavunja chama yetu ya Jubilee, akavunja akakuwa mpango wa Big Four, akatuletea mambo ati tubadiliba ongeze mamlaka ya viongozi, akatuletea mambo ya rege. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo rege yake ilikuja ikakwama. Alikuwa anaturingia ati nobody can stop rege. Rege ilisimama, haikusimama. Ilikwama, haikukwama. Ndio awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Na Kenya si nchi ya rege, Kenya ni nchi ya Mungu. Tumekubaliana watu wa Kagio? Neguo. Na ndio mimi nimesimama hapa mbele yenu leo kwa heshima kubwa, watu wa Kagio, nimesimama hapa mbele yenu kuambia hivi, hata ingawaje rais wetu anaenda kustaafu next year, lakini mimi kwa sababu ndio nilipanga na yeye, mimi niko hapa mpaka nihakikishe kwamba ahadi yetu kwenu imetimia. I must make sure. Na ndio mimi nataka nisimame hapa mbele yenu niwaambie hivi, tafadhali hawa watu wa tarumbeta, wewe tarumbeta, we hawa watu wa tarumbeta, simamisheni kwanza mambo ya tarumbeta. Nilikuwa nimesoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tunaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Nyinyi simamisheni tarumbeta kwanza, bado tuko ama? So hawa watu wa tarumbeta ngojeni. Sawa sawa watu wa Kagio, mimi nasimama hapa mbele yenu and I want to say the following. Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa agro processing, value addition, manufacturing na housing, ili tupange ajira ya hawa vijana. Kagio, mnanielewa? Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kagio, si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wako na diploma, certificate na degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza kwa uhalifu na mambo ya madawa na mambo ya depression na mambo ya uhalifu? Mimi nawaambia, mimi mwenyewe as a parent, next year, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, na vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka 100 billion kupanga ajira ya hawa vijana, these young people of our nation. Nye mnanielewa? If there is one urgent thing we must sort out, ni kwa wetu napata ajira ili watusaidie. And I am saying, kwa kupatia hawa vijana wetu ajira, tutakuwa tunatengeneza taxpayers wapya. We will be looking for new taxpayers so that they can help us build our nation. Vijana tafadhali, chama ya UDA ni chama ya amani. Hatutaki fujo, hatutaki vita, tunataka amani. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, nataka mnisikize watu wa Kagio, next year, kwa sababu tunasema wera ni wera, neguo, na
80% ya biashara yote inafanywa na micro, small and medium enterprise. Wafanye biashara hao wadogo wadogo ndio wanasukuma uchumi ya Kenya, ndio wanaajiri watu wengi hapa Kenya, na ndio wanapanga ile uchumi ambayo inaenda mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi, mwaka ujao pesa bilioni 50 kwa micro, small and medium enterprise fund ili tuwapatie hawa biashara wadogo wadogo hapa pesa bila ya kulipa interest na bila ya security, ndio tuinue biashara yao. Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie mwisho, hapa Kirinyaga nyinyi ndio mmetusaidia kuzalisha mchele 70% hapa Kenya, na ndiyo sababu tumeweka dam mpya ya Dhiba hapa, na tumeweka pale bilioni 20 tuwapatie maji ya irrigation ili mtupatie ekari zingine 10,000 ya mchele, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kagio, mimi nataka nimekuja hapa kuwauliza, nyinyi watu wa Kagio, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Bwana Kitendawili anasema anataka kubadilisha katiba kwanza, ongeze vyeo ya watu, ationgeze mamlaka ya viongozi. Nyinyi watu wa Kagio, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Wale wanakubaliana na mimi ni uchumi, tubadilishe kwanza, nione kwa mkono. Sawa. Jambo la pili, tumekuwa tukiendesha uchumi ya Kenya tukianza ile inaitwa trickle down. Tunapanga na kule juu, wananchi na huku chini wanangojea. Safari hii tumesema, jameni watu wa Kagio, mnataka tuendelee kupanga na huko juu mungojee huku chini, ama tubadilishe na tuanze na huku chini, wale wa huko juu wangojee hata na wao? Mnataka tuanzie juu ama tuanzie chini? Tuanzie chini. Hapa chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Hapa chini ndio tupange biashara yenu kwanza? Hapa chini, yaani mnasema hapa bottom kwa watu jobless tuwapangie kazi kwanza? Hapa bottom alafu tuende up, yaani bottom alafu up, yaani bottom alafu up, yaani bottom up? Hebu nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Sawa. Sasa mwisho, mimi niko na swali moja, watu wa Kagio. Sawa, mimi nauliza nyinyi, sisi tuliungana 2013 tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, watu milioni 8 tukaungana, tukaunda serikali, tukajenga reli, barabara, stima, TTI. Mimi nauliza nyinyi, ati kuna watu saa hizi wanatuambia ati sisi watu milioni 8 tuliunda serikali mara mbili, ati sisi tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya Kitendawili ati akuja aongoze sisi? Watu wa Kagio, mimi nawauliza, sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Ati mtu ya Kitendawili, ati mtu ya mawe, ati mtu ya kung'oa reli, ati aongoze sisi kweli? Hapana, hapana, hapana. Sasa nyinyi, si nilikuwa Kisumu juzi? Si mtu ya Kitendawili amenipiga na mawe? Nyinyi mnataka mtu ya mawe ati atuongoze sisi?
Hapana, hapana, hapana. No. Hatujafika hapo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kagio. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye akitafuta kiti ya rais, kitendawili alisimama na yeye? Ule mtu ya katikati alisimama na yeye? Hawa wengine wa Serela kawa kina Gideon Moyo alisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Si tulishinda serikali 2013? Si tulishinda serikali 2017? Hii ya 2022 inaweza kutushinda kweli? Si tutashinda pia kwa kura yenu. Na mimi nataka niwaulize, ati yule mtu tunashindana na yeye ni huyu mtu wa mawe tu, huyu huyu wa kitendawili, huyu huyu wa kungoa reli, huyu alishindana na Moi, Moi akamshinda. Akajaribu Kibaki, Kibaki akamshinda. Akajaribu Uhuru, Uhuru akamshinda. Atawezana na Hasla kweli mkiona? Ninauliza nyinyi watu wa Kagio, mko tayari? Si chama tuko naye? Hii ya wera ni wera? Si mpango tuko naye? Hii ya bottom up ya kuinua kila mtu, tuko tayari ama tuko tayari? Wala wanasema tuko tayari, nione kwa mkono. Wala wanasema tuko tayari. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Hey, naona mko chonjo mbaya sana. Asanteni sana watu wa Kagio. Hapa niko na mheshimiwa wetu wa hapa, mheshimiwa GK, awasalimie. Panda hapo bwana GK. Munasema ni UDA ama ni kitendawili? Munasema ni William Ruto ama ni kitendawili? Wangapi wanasema ni William Ruto nione? Na wangapi wanasema ni William Ruto na GK? Your Excellency, hapa tunangojea siku ya uchaguzi. Sisi tuliamua kitambo na tukaamua wewe ndiye utakuwa rais wa tano wa nchi. Tumekubaliana hivyo. Tumuonyeshe mara ya mwisho kura zote ni zako, Your Excellency. Thank you, thank you, thank you. Asanteni sana, Your Excellency, thank you. Thank you. Eh, andwa Kagio Moriaga. Arambe. Njeta kwa gesimo wa gesoko. Na kora guito torauga 2022 torasa agora Ruto president. Inyo nemo tuete itua. Neto ka umira tene. Neto ka mobea kura. Aiwa moamura ndi me asanteni sana. Naimbu wa ice kitu wenye nitakwambia ni kwamba sisi watu wa Kirinyaga hatunja rasimishwa. Umetukaa rohoni kama nyongo mkaliaini, na tutoki pale hata kwa ndawa. 2022, mimi naitwa James Murango, nasimama kiti ya Senator Kirinyaga. Asanteni sana. Adwa Kagio, Murega,
Nomo yomereirie. Jabena nomo menyitereire. Nomo miendete. Pio. Neno kana ne mudo akitenda wivi. Oyo. Oha. Nomo moyega. No gato nyitereire. Kahinda gakinya gake tukamunyitirira. Na ndimuria tene nimwendagerio guo akagio. Mungiendagerio no mugore. No mumerie tunyoito umurero mumerie. No mumerie. No mweite. Nimugutikira tunyitirira jambe ino. Kwenderio guo atorege. Ona ahuo na mahiga. Ona arumuo. Ona acambio. Mweri kenda mweri wenana ni uyu. Nyoriaga moko harambe! Harambe! Haya, kagio neo bedroom ya William Ruto. Bedroom ya William Ruto ni hapa kagio. Na Kerenyaga. Na Kenya yote. Asante Mungu abariki. Tararai! Kagio kube mure ikio guo. Gaine muega. Na hende siothe. Dauga UDA. Damoria na geteoto kauga kazi ni kazi. UDA. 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 Wabera negumu soki alia gado muno. Ado wakere enyaga. Todo mwaki wahasura mutire mwaure garega. Wakorone kore bedroom ya hasura. Ego kukagiyo, dhine wa Kirinyaga County. Na inyumbu mahasura 100%. Nekwa na demo uriena geteo, todhye na abele tofokate teo ugo tokirola next year. Na nekwa na demo uriena terere, President Vito 2022 no. President Vito ya toko adhula next year, etago watea. Etago watea. Nasi ya gemarari korea nyere. Mamenya do Mount Kenya region ni tevu agire tene na tevu agire miaka na mithiru na tukerera William Ruto kura sito igana kwa igana Mount Kenya region neguo na kanyore kura siasora siasora siasora. Thank you muno na ngai wa moyo wa murathime. Adwakagio mureaga. Mureaga rege. Mayaga ikai mumerete atia. Nitha murutira ngobi adwakagio. Nemoe adwakirenyaga na adwanyere tuciraga kimwe ni horoma. Tuciraga geke. Kuria nyere tucirete tukauga jamba neno yetagwo Ruto. Inyo murauga atia. Niguo murauga. Mwenda jamba no. Eno. Ira yetagwo Ruto. Ira yetagwo nyagoko. Neno ha agatio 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 neno sisi tukitaka kusema kitu kimoja your excellency tukiwa hapa kagio kuna watu ambaye wamekuwa wakikaa kwa ofisi wakipanga vile watazuia William Ruto kuwa rais wa jamhuri ya Kenya na hao watu wanatoka area hii ya kagio ya pili tungetaka kuambia hao watu hiyo pesa ya serikali wanapatia Raila Odinga hata kuwa rais wa jamhuri ya Kenya. Tungetaka tukiwa hapa kagio tumwambie yeye mnasema ati wewe utachukua polisi na machief na nyumba kumi ati walazimishe kuchagua Raila Odinga. Haiwezekani. Haiwezekani. Na tungetaka kukuambia wewe unapanga usiku na mchana William Samoei Ruto is unstoppable. Tungetaka kuambia wewe the hustler nation is unstoppable. The UDA party is unstoppable. Na wewe unasema watu wa meza wembe wewe ndio utameza. Adu akalio nitoka na jabono. Endo. Ni adu ikana maroga na William Samoei Ruto. Harambe. Tuga UDA moka ugawera ni wera. UDA. UDA. Tungetaka tumwambie hawa sisi hatutishwi hatunui uoga tumeuziwa uoga na system
tumezua uoga na deep state, tumekataa kununua. Wewe uwezi tuma wakora kuhusia sisi uoga. Ijua totia nangari ya guwaya. Nemukora ya guwaya. Harambe! UDA! Asante. Wangapi wanasema the first president William Ruto? Your Excellency William Ruto, sisi watu ya mlima, mara mingi tumeambiwa sisi ni wakora. Tunataka kukuambia mapenzi ya hii wa Kenya wametokea leo. Tunakuhakikishia tutatokea duraku duraku kukupigia kura. Si unajua tulikuwa na mswanda kule kwa bunge. Tulikuwa na mswanda wa to that gender bill. Na ndani ya ile mswanda mzee anaitwa Tingatinga hakusaidia wanawake wa Kenya. Tumepeleka tukisema single mothers waangaliwe. Tumesema wale watoto ambao hawana baba waangaliwe. Lakini mimi nakwenda kukuuliza kitu moja Deputy President. Ndani ya Kirinyaga tuko na wamama watatu wa nguvu. Mmoja wao anaitwa Wangare Karoa, mwingine ni Anne Waigoro, mwingine ni Anne Gereshe. Mimi nataka kuuliza wanawake wenzangu, hatuwezi make one gain alafu tupoteze ile nyingine. Wamama ambao ni mfano bora Kenya ni wanawake wa Kirinyaga. Nataka tuketi chini tukunywe chai, tuongee, tujipange kwa UDA. Ikiwezekana Waigoro aendelee governor, Ngereshe na yeye ajipange, Karoa na yeye ajipange, ama namna gani? Kagio! Kuitoneka maonge na doka kumuhoya na geteo muno
mohe kura gete kia women rep jwe kana moko he kura asanteni sana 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 Adwakagio morega Asante sana Ore adwakagio dena kumwela ni atelele Adwakagio Morega Dena mwenyita kedo kemwe Mwodo ule atoke hata kwete kia Ate zirikari ya woka 2022 Ndiyago taizia mwana ichi Nomu zirio mwana hahasola Neto hivila niya Asi yake mawada kule ya maraika Na mimi bwana Deputy President kwa sababu hii watu ya Kagio mimi najua wengine wanaona tu kwa TV mimi nimeng'olewa kazi huko tukiwa na songo na ile magavana wote walikuwa pande yako wale watu wa DPP na EACC walikuwa nasema pamoja na Deep State ati sisi ni watu corrupt na wakatustaki sasa saa hii ile kesi mlisikia wale waliiba pesa ya Kemsa Pesa wagonjwa, sasa majina yao yote imetoka. Na hiyo watu, tuyo wanaongoza kampeni ya Raila Odinga. Wakiwa hapo, Murathe yako hapo kwa hiyo majina ya wale waliipa pesa ya wagonjwa. Sabina Chege yako hapo. Nae Kalili Kega pia yako hapo. Hata Kibicho ni mmoja wa kabuni zile ziliipa pesa ya wagonjwa. Mungu abariki sana watu ya Kagio. Arambe tunasema UDA. Arambe. Arambe. Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA. Mimi nawapenda sana mwadhani ya muradhime na tutaonana hivi karibuni. Asanteni sana nawapenda. Asanteni sana. Tuehamwe. Fio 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 fio.